ningependa kutanabaisha jambo moja hapa je hii tabiri haya maelezo minadaiwa alfajiri wajua kawaida huwezi kudaiwa chako aweza kudaiwa chako iwezekana chako udaiwa nchako utadaiwa hii mtu daiwa ambacho si mathalan mimi tunene ni mfano hii ni shilingialfu yangu vipi wezaakwambia we, we wanidahi shati ilikuwa yako ndoweze kunidai au hii yangu kambia bwana wanidai alfu sasa hii alfu ni yangu lakini nitakwambia wewe ndioonawefanya nini unanidai kwa hiyo wewe wanidai alfu lakini ile alfu sio yangu tena imeshakuwa alfuyanani sasa sisi tunaposema nadaiwa alfajiri nana? kabla ko jibu fikiria ounabosema waiwa wadaiwa wa wadaiwa nini e. waɗaiwa solatu lfadjre nananae ko ɗay kani mu ngua kouɗay a takaioalfajiri ilalfajiri moom sola mu ngu jamani soliamim hapa mimi namswalia mungu mungu ana haja ile swala yangu au ni mimi nanufaika na ile swala yangu sasa hini ni taabiri tukuelezana kwamba mi Lakini hakuna kudaiwa kwa sababu hii si ni faida yako wewe sijuu menifahamu yani ni kama mshahara wako ule mshahara wako ule mshaharani wako tuko hapa mshahara nani? kwa nini wako? sababu so, ulifanya kazi ni nani lakini ile kazi ulimfanyia mtu lakini faida ya ile kazi ulioifanya apatao uh, nani ni wewe ndio? kama hukumfanyia ile kazi ungepata mshahara sasa mimi kiwana, twende, lakini, lakini twende hivyo hivyo mimi nadaiwa alfajiri umekuja adhuhuri wataka kulipaalfajiri ule tatu kasema hii raka mbili mimi ntaz kwenye kisha nitaswali tena aiswi siwezi kumfuata nayeswali ya dhuhuri siwezi kumfuata na swali ya dhuhuri kwa kulipa alfajiri kinyume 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 mimi nalipa isha huyu yaswali alfajiri

ingawa nilikualeza juzi siku ya jumapili hapa ukimfuata wewe waswali ada wee waswali ava yeye waswali ada ukimfuata hupati zile sabanua ishirina jamanini juzi tumeeleza hapa kwa maelezo marefu onyesha ile darasa nataka liripitiwe juzi ile jumapili ile jumapili ile siku ya, tukaeka bao hapa katikati tulieleza ikiwa na swali alasiri we ukaja ukanifuata walipa adhuhuri zote ni nne ndio sio swala itaswihi lakini faida ya kuswali jamaa faida ya kumfuata imamu ni wewe ile swala badala ya kulipwa ulipwe s daraja ulipwe daraja ngapi 27 huzipati shati ngoma ziwe mimi naswali ya dhuuri na we yadhuuri mi naswali lasiri na wewe waswalie sasa inamana akiwa wewo ataka kulipa swali peke yako faida gani wewendakafunga na mtu kze muendeme na hauna faida yyote ni kama minkwambie bose twenzetu nairobi kama nani nikwambia tutie raud ruibnatamaindanairobi ni kuichokesha tu nambia ah, utapata sijui nini lakini twende ah, barabara nini ukifika roho mononitapijaa roho <laughs> simu tutia story kwa simu kwa sababu waona wewe kazi ya bure sindio ndio maana wewe ukiswali faradhi na faradhi lakini mmoja ni ada mmoja ni nini kava hapati Nikasema wewe subiri muite mite tuswali pamoja yakufuate wewe kama sunna utapata jamaa na yeye atapata thawabu tumefahamu kwa hiyo hufai wewe una, una mambo mawili sasa una mambo mawili ile swala kama ilikupita kwa udhuru waweza mwanzo waswalihini kisha ile ikiwa ilikupita kijingajinga huna udhuru wote hufai ile mbele kabla hujamaliza hini ya nyuma tumefahamu hapo tumefahamu hapo Ha? E, kwanza hapa kuna mazala muhimu ndugu yangu ukiwa umechelewa kuinuka alfajiri huja swali ukiinuka swali usiingoje adhuri na hayo ufanya watu wingi ah saa haingojelewi tena, ah, ah. Haingoje tena. pala ulirusamehewa au, au hukusamehewa lakini uko mato ujue wajua kiwa hukuswali kuna, kuna mambo mawili kwa wewe hukuswali ima ulilala usingizi ambao unaruhusiwa na tulielezea masala ni usingizi gani ambao kwamba ukilala wasamehewa mathalan hivi sasa saa ngapi sasa saa nane wakati gani huno huu wakati waswala gani adhuhuri mimi nikilala sasa hivi nimesha swali ya nimesha Time inaokuja ni time gani nikilala alasiri imeadhiniwa magharibi imeadhiniwa isha imeadhiniwa kwa hiyo nimekosa swala ngapi hapa 2 mimesha swali hahuri kuna alasiri na nikiinuka ni isha na madhambi miikukosa alasiri na magharibi nina madhambi sina nina madhambi sina kwa nini sina nililala before saa saa mtana 4 tuko hapa mbele yangu kuna swala gani na gani adhuhuri kuna na nini alasiri kuna na nini magharibi kuna na nini isha nikinuka ni ngoma hiyokama barabara ya kutoka swalala so, kukimbila maskati yan mpaka utafunga matoe baado barabara imenyoka tu usishangae kunawatu kuna ngoma zikieka kuna watu ndewe kidarana na mto mtoalsama ngoma ameshuka nayo adhuri, alasiri magharibi isha akiinuka alfajiri Nasam masala iwe haja ramadhani saumu haisuihi kuungamanisha siku m 2 hafai kula na saumu haikubaliwi kula hafai na saumu kwa sababu lazima sharti ya kufunga iwe hukuungamanisha zile somu naha rasulllahi saa salam an lwisal lakini sisi hatuko kwenye masala ya saumu tufaradhie sasa huyu mtu ameinuka kwanza swala la kwanza tutauliza ana madhambi ana madhambi hana usingizi wowote ulolala kabla ya time ukalala ikapita ile swala we ulele huna madhambi ila swala gani alfajiri kwa nini kwa sababu yenyewe ile swala ya alfajiri imewekwa ile swala yenyewe imewekwa kwenye nini e eh, jamanini sale so, alfajiri kwenye wakati wa kufanya nini? Wa kulala. kwa hiyo kwa numkaumbama mungu akwambia, e hey, lala wakati wote ile alfajiri usi lale kan e me kokeagunyo wakati alfa jiri nandi o kewona alfajiri ke aziniwa a mbi waiye a solatu xairon mbona xori aneni xakuna lalawa xori mbona yalasiri neni hakuna patana al asopatena al kama hichi. <laughs> apa aw tukanyamaza tuka darasa watu watwatakwenda nao asinie mtu kwa dhini? Watu kwai watuttawatasabuhmiau wahum ruudu wanualibuhum data lyamini <laughs> wa dat shimali kwakamaitakaahwatuwengi uos atainukaee amechelewamiskini alfajiri lakini akasema ah wacha akasemawachantaswali pamoja na nini makosa kwa sababu wewe ukish, ukilala ukiamka counter swali, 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 swali. ya count swali swalaasal ukitoa swali yahesabiwa madhambi sasa una madhambi kwa nini huja swali huja swali huja swali huja swali huja swali huja asa weuketi saa mbili au saa moja mpaka dhuri madhambi mangaa bure, ya bureme yakupata ya ya hayo mwanzo kimbilia kuswali kisha kimbilia kupija msuwaki uoge upige kiwi upija kup, kula breakfast lakini mwanzo kabla ya kufanya kila kitu kimbilio ufanya nini swali na e, mwaka jana tulieleza kwa, kwa tafsili masala laula araa burhana rabbihi burhan ni dalili burhan ni alama saingine huwezaata na hii lazima mitume hata wewe sangine saaingine yaweza kuwa wewe we si mtume ukaamua jambo baya kisha ukahisi uka kitu kwamba mbona bwana we utuzimani utu sasa kufanya wataka enda kufanya hilo utuzimani ndio wataka kunyanyasa utuzimani ndio wataka kupokonya utuzimani ndio wataka sijui umenifahamu hapa hii yaitwa burhan na ndio mara nyingi

an rahman yule ambaye kwamba hukimbia yeye huepuka epuka dhikri bid siju ki, kila jambo la kuzungumzwa mgu kutajwa mngu kuelezwa mgu yeye kwake haifai mungu asema nukayidh lahu sheitan mona huyu mungu humwekea shetani sasa akawumkumbusha mabaya naenda hukufanya hili fanya fany toendepandoapili monyasimngatombiyaja kat ka aya taifum min rab tdhakaru fa idha hum mubsirun ile haya taifum min rab jamanini wallahi qurani semajele aya ia massa hum ifum من الشيطان ها أه؟ فإذا هم مبصرون ميت هاي بارت إن الذين اتقوا husk ina laina takau wali atakuwa kumwogopa mwenyezimngu kisawasawa sikuwa ukimwogopa mwenyezimngu shatani atakuwa hakua ako na wewe si lakini wanapopatikana f le jazanda if ni jazana jazanda sakinawweza ukaketi kawukamfikiria kum, mke wako kum. mpaka ukamwona huyu hapa lilangula jazanda

wawenyeabilahabilah mambo gani haya faidha hum mubsirun nsokomatohatari bwana ngekuwa subhanllah ngekuwaje mimi kama kama ingekuwajemona hasa hawa ni waja wa mwenyezimngu tu wa kawaida je mitume lakini mwenyezimngu ametaka kujua kwamba wewe usifike katika daraja ukaona mini walii siwezi wanawake hawezi kunipa mitihani kuna yusuf ni mtumiasaa na ilikuwa homo endao ya homo lakini laula araa mungu ha, ha, ametaka kufungamanisha hapa na burhana rabbihi ni kwamba wewe usitegemee elimu yako usitegemee ucha mungu wako tu hivi hivi kwamba ndiotaka kuepusha mpaka ije basi burhanburhandin anakusema burhandin na maskuli tu wenye skuli burhan in, in, mwenyewe aitwa burhan na burhani ni alama au dalili au uwazi wa jambo kufuatana haimanishi ni kitu kimoja wewe naofuatanao naye lakini mukilingana imani ndo muhimu mtume na mtume na, na, na saidna abubakar walikuwa imani yao juu ya mwenyezi mungu mgu ndokamba usiogope Allah mana maanake imani lilonao mimi kwa mungu ndio imani uliokuwa ila tu wewe si mtume henda ukapotea potea kidogo ukaogopa ogopa lakini mungu uko pamoja na mimi na wewe hawa bauisralliwndabanuisrael walikuwa wamemwandama walikuwa ba, wamemkimbia firauni kuwa hata wao wamewakoma za hapa lakini tu wamemwandama musa kuwa walikuwa wakimwamini na dalili kwamba walipofika tu pande wa pili qalu ya musa ilaha mona sisi tungavuka na wewe lakini hatuko pamoja na wewe ndo musa akamwambia ha? haiwezekani ina maiya rabi hkuambiaiamaana kwa sababu nyinyi hamuna kamwe imani lonayo mimi imani hii lonayo ni mimi peke yangu nyinyi muneneo haya hamuna imani hini sasa mimi na hakika mungu wangu haniatu lakini nyinyi hamwamini sasa mimi siwezi kuwashirikisha na mimi katika huu mungu tabiri ya mitume maelezo ya mitume ni maelezo lazima ndani yake usipate penyenye hata ndogo kusema kwa nini lakini mbona hapa mimi na wewe labda hatujafahamu lau musa angesema qala kala, kala inna mana ni kwamba ashawashirikisha katika mana rabbana mimi navyomwamini mola huyu mola wangu na nyinyi twamwamini kwa imani moja na wao wawamwamini kwa imani moja hawa hawakutoka ni masala ya imani hawa walitoka ni masala sisi firauni imetukoma za koo twakimbia twamkimbia ndo akawatengana oh, safari kuna wakati mtumemusa hapo hapo na kuna hao watu laki sita kuna wengine walikuwa na imani kwa sababu e mtume amechukua ngapi Mekufahamu sasa watu mimi Mimi kukueleza. kukueleza. nataka watu makuelezamiiakukuelezakuna hau sikuna kako haruni Ku, si harun hana imani? Ana imani. Dugu yake Nabii Allah musa musa akataa hawa walosema inna hili ni jawabu la inna la mudrakun wale ambao kwa yani kwa maana kila anahitakidi no kwamba firaun atatupata sisi mimi namwambia la hatupati kwa sababu gani mimi nawaambia nyini kwa sababu wale ambao wa hawakusema haiwahusu inna la mudrakun wala haiwahusu ina maiya rabbi. mefamu msikitini hapa kuna watu hapa wamekuya sineni wamekuya lakini naweza kukupa mfano tu AC sasa kuna sasamasllahunazangushi pale tailalia tena wateni wa hawa watu wakilala bwaamanake watautoa katika timing ya darasa wat mtu amelala atile bali asitutoe na sisi kwenye mtu naye na, na godoro lake tutakuwa sisi utaamsha wa watu hashim mpaka unene basi hapa si hii mwatakawona watu wasilale watakupandisha <laughs> presawatat huh? muhimu wakilala tu watie na ngurudi <laughs> lakini watakutoa wewe timing, huyu wewe ukimwamsha huyu mona mwingine hyoendakuna <laughs> <laughs> wenginemskinimatatizo mambo mengi kitwani yana usiku hakulala amekuya kuswali hapa tena hichi ah tashuka nacho ateni alhamdulillah si haba kulala msikitini kama kulala barabaranisttena kunguni tuai <laughs> sasa nabi Allah musa ni kama ataka kuonyesha kwamba hapa kunawatu, Lekini, hawa, tawain, kuna watu aina mbili lakini hawa watu aina mbili kuna watu hayawahusu haya maelezo ala falama tara aljamaani qala ashabu musa Ona mungu pia amewaita ashabu musa ashabu yani, ni yani hawa yanihawa niwendani tummefuatana katika jambo inna la mudrakun saametotoahoko sisi tuakushiwasaakawambia kala kala nyinyi siokuwa naitiaihini hayawahusu hii na nyinyi na itikadi hii sijawakataa nitaka manake ingekuwa kazi kama Musa naye alinena aaala aman kala, niwapi tumue kwa kwamba waona mimi nitapatikana tayari wameshaniamini tukana na hii tuelewe hii tuelewe Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atuambia wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. katika jambo ambalo halifai tuko mungu atuambia tusi wala tahsabanna usifikirie usitena tahsabana kwanuni taukidi thaqila usifikirie kufikiria manake isipite katika mawazo wako kwamba wale ambao wameuliwa katika kuitetea ndia ya mungu usifikirie kwa hao watu wafaa kuitwa nani ama hawafai kuitwa ni amwat yoyote aliopijana kwa ajili ya litakuna kalimatullahi hiya lulya hafai akiuawa umwite maiti Hende kawa wewe wewe ndio maiti saidna ali asema annasu mauta fa idha matu intabahu watu wafie lakini hao wafia walo, wafieo wakifa ndio ndo huzundukanastangn eh. kwamba sasa aona ukweli wa mambo sasa watuwamelaks sasaa wauwatu huonaa wa yani watu huona haa, ya watu wa korofi mungu hawafanyi lolote bwana angalia jama, jamaa jamaa amejepa kujepa bwana jamaa amemaliza ardhi za watu umemwona kupatikana hata na jipu. sasa yeye huona kwamba ah, haya maelezo mashaikhe watuelezea kwamba mwenye kufanya mabaya atapata maisha maovu Ya yahiwehuya keti nao ha wa watu keti nao wa wasikilize hawana raha hawana waswaa hujilazimisha kuteka hujilazimisha kupumbaa lakini kila walifanyalo walifanyaloona baadhi hajapata watafuta furaha iko kwenye ni kwa hiyo siku moja kuna bwana mmoja alipata ajali akakatika mkono

akapanda mpaka ile akitungia kamwona mtu hana mikono <laughs> hana mikono yote mimi sina mkono mmoya maisha yamenikoma hapa ule hana miwili li na yeye ufanyani lipilimbaloraha uleo mimi mkono ni mmoja tu dhiki naona mi maisha kama mmenyanyaswa ule hana mikono na uketizie huteka bukheri wa 5 fi qarari makini koja Uleka shuka pa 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 alaikum Vipi hali? Alhamdulillah Mzima alhamdulillah umeniona mimi Eh mmekuona umeniona vipi mmekuona kwamba wewe alhamdulilah unache kunishinda mimi au <laughs> mi nache kushinda gani? ganib mmepata tepe mbili we <laughs> moya na karibu utakuwa kwenye grupu yetu wewe akamwambia bwana jumba eh, meliona jumbaelin milu mepanda kule kufanya kuitupa basi kuitpakish sikuitbsukaitosweutakiimazuri ah, aniliokwenda kwanza nilikupeka mimi na mwenyewe akanambia weniulizi sababu kawambia msukuitankakuuliza wenyeweumekuyawatakanambiautaknda zako bwana ulewambia

sana mkono mmoja azaweza kuona khi uteke ukaona labda ana raha ni hayo hayana la kufanya Sasa nuk, tsh, Subhanallah sasa hii aya yatuonyesha mwenyezimungu subhanahu wataala atuambia si kila we na muhisabu mmaiti henda kawa yeye uko hai kwa mungu na umuhimu ni wewe kuwa hai kwa mungu sio hai kwa binadamu kuna watu hai wao hauna faida kwa watu wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat kisha mungu akatwambia u asokuwa amekufa kawaida uko wapi mtu kama hayafa maanaake uhai lakini mungu akataka kukuhakikishia usio kanena hatuishi uhai au maana maanake sanginezkuambia kufa hafi wala kuishi haisha haishi ah, mungu akakuwekea wazi bal ahayaun bali na hakika kwamba hao walowawa wako hai tena hawako hai kuwa waeshewe kwanza uelewe wako hai wapi wa inda indarihim na hali walionayo huko kwa mola yurzakun huruzukiwa kama anavoruzukiwa waloko kwa hai kwa, kwa maisha ya uhai wa duniani hai akiwa duniani huruzukiwa nni kile unachokiona wewe ndio riziki ndio wao huruzikiwa kwa maisha walioko wao kwa Mwenyezi Mungu sisi si, tutakufa atakayekufa ima atakwenda peponi au mwenyezimngu sisisi tutakufatufataenda pepo ukd pouazi epoi ukda kuna riziki ya du, ya mungu ya hapa duniani kuna na riziki ya mungu ya kesho akhera sisi sisita kesho tu akhera kwa sasa hiyo tusau asante nam twaswali sisi msikitini mmoja akaanguka kwa sababu yoyote manakini sijataja sababu ikaonekana lazima iwe sababu ni hiyo tumefama lazima sababu yoyote hata kama ni act je tuvunde swala au situendelee maanake huyu amesema kwamba ameanguka mbele yao na wao hawana uwezo wa kufanya nini kusujudu masala haiangaliwi una uwezo au huna uwezo katika, katika kuokoa maisha licha ya mwanadamu hat, licha ya kuwa uko ndani ya swala hata mwanadamu ambaye hako ndani ya swala ni wajibu mathalan mimi ni lazima nivunde ni swala ninapona hata mnyama yamshambulia mnyama mwenzake dhulman mwenzakemaanake sangine kuna mnyama weza kusema sasa poko, hukum mathalan, mwana, eh, simba amem, amem Semean, sasa amemshika swara nini kile. kusemasukumu umemwonamamemshika lakini hebu nambia umemwona mathala mbwa si kawaida mbwa kumlamba mwenzake ni kawaida si kawaida huwa hilo mbwa limepinda ilohula mijiba mwenzake sasa hapa lazima ni yule si muislamu alokwambia kama roho kikiwa ni nani mtu mshambulia mwendani wake tu fanya nawe kama musa hapa jaribu kuokoa ila usitie mangumi tutakuja kuelezea hukumu yake sasa si lazima yule alioanguka awe uko ndani ya swala mtu apita dirishani ameanguka ni vunda nenda dirishaniameangukasaivund umefahamu wewe uko ndani ya swala yeye hako ambao leo mambo kusikitisha waweza ukapita mahala ukaanguka watu mwanzo wakakupiga picha

Baadaye ndo kifika hospitali ile maumivu lakini mwanzo nilikuwa ajai nikainuka ah sawa. Wewe <laughs> matezo. <laughs> Aketi kama pijus, picha ukaonekana kwenye TikTok watu wote. Na waonekana sasa Sheikh Zuddin we siku hiyo hiyo e, clip ikaenda e viral hiyo. <laughs> sasa sasa nyingine ubidi uifanye nini? Jasiri. Hu ah uh, sina lolote bwana lakini ukifika nyumbani. Naumia mke wangu lazima kuokoa maisha kuokoa maisha mwenzetu lazima awe ni kifafa nakwambia awe nje ya nini sasa tu tutamwangalia ule mtu kama mimi mtu mmoja akiinuka ataweza na mimi au sio lakini kimeanguka kime kifaru tuna nduma za kisawasawa zimbebe eh? utegemea sasa ule mtu alioanguka ikiwa ni mtu mmoja mtu akishuka atakwenda basi basiendemmoya lakini kuna watu baba ya kuna zitu mashallah mungu amezijalia izito baba ha, basi kwa kadiri ya wale watu lakini ni lazima tuvunde swala tumefamwa swala la pili ni la kuhusu kutayamam tuko safarini yani tuko mahala hakuna maji kabisa tumekwisha kutafuta twataka kuswali tutafanya nini tutatayamam je twafaa kuswali jamaa sote jora mwa sote kwa tumetawadha twafaa kuswali jamaa tufai twafaa na madamu tuko kwenye safari twafaa kuswali... kutayamam bali hatulipi haswa ikiwa ile tayamum haikufanyi baadaye ulipe ile swala kwa mfano ndio tumekuja kisima hichi hapa kisima hichi lakini hakuna ndoo na maana tutatayama tutatayamam hatumami mtu e, itose ukatuete mai kisha hii lakini ni maana hapa kawaida maji hufanya nini yapatikana lakini kuna hili ndoo maraini kuna mtu sijui nnan amelangushandani pale tukitayama sisi tutatayama lakini ni lazima baada ya ile swala tufanye nini tuilipe kwa nini tuilipe kwa sababu tumetayama sehemu kawaida maji yapatikana haiwezekani kisima kinana maji kusiwe hakuna ndoo lazima kawaida ndoo iko ni matokeo tu mara hii ndoo imefanya nini imekosekana kama mengi ndani kama mekimbia nayo pengine mtu ametukua kwenda kutambia huko akimaliza kaiata hoko hoko tumefahamu ha? mahala popote ukiswali kwa ajili ya kukosa maji tutakwambia angalia ma, masala mawili kawaida hapa yako au hakuna lazima utapata jibu moja katika mawili ikiwa kawaida yapo matokeo tu sasa yamefanya nini yamekosekana basi hapo ni lazima ule swala kisha uilipe ikiwa kawaida hapa hakupatikani maji kabisa maana ile tayamamu tutaswali na ile tayamamu hatu, haya, itatutosheleza hatuna kulipa mmoja atakuwa imamu nifam namungu na mtume tu subiri mtume akwambie

mingine yoyote ta lazima umepitia kwa, kwa nani eh hey, jamani hey, si sasa imeshaingia kwenye mili mingine yoyote umepitia kwa shekhe au kupitia kwa shekhe ukisema mimi nataka lakini shekhe albani sasa albani ni mtume mimi nataka shekhe bimbazi bimbazi ni mtume mimi nataka shekhe uthaimini uthaimini ni mtume lazima upitie na ndio mtume akasema al ulamau basi sasa haya madhehebu sisi huita madhehebu almadhhab hili ni kilima cha kiarabu asli yake kimetokamana na dhahaba ikikaswarifiwa Iki kikaswarifiwa kikaja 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 mpaka ikawa sasa miondoko yake hanafi, hanafi si mtu sengine hutembea design yake ya kutembea hutembea kama fulani angalia yoo hawazijana waangalia mipira utamwona mtu yani uh, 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 pangine tu amefananishwa na mtezaji fulani mpaka amekuwa sasa kutembea pia hutembea kama ule mtezaji ni kweli si kweli mwingine mwimbaji imekuwa mpaka akitembea uh, uh, tembea ataka kutembea kama ule mwimbaji ule mwingine sijui uh, bondea watakawatembee sasa ule mtembeo unaotembea wewe na fulani ndio ndohuitwa madhehebu yako wenye ya fulani sijui menifahamu hapa na hakuna hakuna mtu aliosema kwamba mimi madhehebu yangu natofautiana na fulani Hala. lakini haya madhehebu yalikuja vipi mtume sallallahu alaihi wasallam nakupa ni mfano tu mimi hapa nina mambo ma, naelezea sawa ni hamketi nyumba moja kila mmoja uketi nyumba pengine pangine hamketi mji mmoja kila mmoja uketi wake wewe ukitoka kwenda kuelezea huwezi kuelezeafahaona mimi wangu huyu pamoja lakini mimi na yeye eh, kila mmoja ustadhi kwa fahamu yake na mimi nikienda kuelezea na wale ni walezea, na wao wale wanafahamu zao jana nikielezea mfano mtu tazikia kukwambia bwana ustadh kibaba utatoa nni kibaba si sindio zakatul fitri utatoa nini pishi hii pishi ni kilo ngapi mtume swalla salam hakutukua kipimo akapima mtume aliteka mara nne moja mbili tatu nne maswahaba wakaona zakatulfitri ni chakula utateka mateko mangapi manne mateko mangapi muko nyinyi mateko mangapi sasa simamisha nijeria hapa simamisha mchina hapa waambie wateke watakuwa sawa sawa umedhulumu mwambie nijeria lateka teko moya kilo Mambia mchina teka, meteka robo kilo. Kosa liko kwa nani? Kuna mwenye kosa? Yeye ule ameona mtume ameteka na atafanya nini? Sasa ule mna jeri kwao na jeri atanena jamani ni fitri ni mateko mangapi? Ya kipimwa kilo mbili. Mchina naye amerudi ni hao. Uh, mateko mangapi? Manne akiteka mateko manne kilo kasrobo. Kuna makosa? Hili la kwanza hujue kwamba zile tofauti hazikuja kwambaiyo ee, ihoiho kibaba hicho io in ingine uski ilo ingine uh -huh. kile kibaba asili hakikuja direct tukaambiwa ni kilo au ni kasorobo iliambiwa ni mateko pili nafkiri mimi na wewe tutakubaliana ikiwa wewe na wewe waelewa masaala kama haya mahindi yote ni mahindi lakini mahindi yanaomezwa mombasa yatofautiana na mahindi yanaomezwa likoni kutofautiana kivipi katika uzito wajua yale mahindi ale naweza kutukua mkebe ule ule wa kilo nikapima mikebe mia ikituwa kwenye mizani yakawa ni kilo mia na kumi mingine nikapima mikebe mia ikita kwenye mizani ni kilo tisini yawezekana ya hiwezekani kwa sababu uzito wa ile nini na no, ni tofauti ya nini ardhi kuna ardhi nyingine yatoa mbegu nzito ardhi nyingine utoa mbegu hafifu sasa hapa ndipo ilipokwenda mimi na wewe sote zipimo sawa lakini kinachopimwa sasa ndo cha tofautiana ule uzito wake wajua wewajuankuambea kitu kimoja haya maji tuna ukunwaya haya maji si kwa mimi water maji ya kawaida ya kisima tukua wewe kisima fulani na kisima fulani kapime utayona yako tofauti na, na we ukiona yote nini maji lakini yatofautiana uzito sasa haya madhehebu yalikuja vipi mtume salllahu wa wasallam kuna matendo mengi hakuyafanya as a same sijui ingiza yani kwa namna moja kwa hali moja kwa wakati mmoja vewe si hapa kuna watu jumapili huya jum, darasani jumapili jumapili tu ndio sio aweza jumapili moja hakuya jumapili nyingine jumapili lemba wewe hakuya alisikia maelezo tofauti nalo sikia mwandani wake ambaye hakuja kuna watu alimwona mtume akitawadha mara moja moja tu mara moja mtume anataadha mara moja tu akaosha uso mara moja akaosha mkono mara moja akaosha kito mara moja akaosha miguu mara moja wewe ukitoka tenene kutawadha lazima mara ngapi Uh -uh. Umemuona, hey, mwezi plusi chapu, chapu. we umemwona mtume akitawadha mara ngapi ngapi ukitoka wewe utasema kutawadha lazima ni mara ngapi moja kuna watu wamemwona mtume akitawadha akiosha mara ngapi tatu tatu utasema kutawadha ni mara ngapi tatu kuna watu walimwona mtume akitawadha amepangusa kitwa chote hakuweko siku mtume aliposhika maji akafanya wewe ukisema ni kidogo tu kuna watu walisoma katika lugha ya kiarabu wakaona be huja kwa maana ya tabiidhi baadhi yake wengine akaonabe hujasaingine kwa maana ni, ni be imezidi tu lakini makusudiwa ni kitu kizima sababu ziko aya zilikuja zimekuja na, na be lakini be hii haikuja kwa maana ya ni kidogo bali ni yote tumefahamwa katika kufahamu lugha na kuziangalia zile nususi za kisheria zaelezea nini sijui menifahamu hapa sasa mimi nilivyofahamu nikawa nawaeleza watu wangu leo kuna watu waona jihadi ni kuwa na leo kunaona la jihadi si kuwa jihadi ni kumbadilisha mtu kwa sababu lengo hakukuja watu wauane mwenyezi mungu hajaumba watu wauane mungu ameumba watu waongozane leo kuna watu waona mapenzi ni pesa na kuna watu waona mapenzi ni wakati

umeona sasa kitu chaweza kuwa ni kile kimeelezewa vizuri lakini ufahamu na tukafahamu sote sawa sawa ila tu we umefahamu hivi na mimi nikafahamu hivi sasa mimi uzu, ah, angalia lao mungu ni mungu, ni mungu lao angejalia imamu abi hanifa uko maka imamu malik uko maka imam shafi maka imamu ahmad bin uko maka ingekuwa yatutatiza sasa kwa nini hawa watofautiannmn lakini huyu akampeka hoko tokomeoni na huyu hoko na huyu hoko na huyu hoko wakawa kila mmoja uko sehemu mbalimbali sasa mbali, mbali. na communication ni siyo hini leo hii hadithi ya kureib lau kungekuwa kuna communication ingekuwa kuna tatizo alo e ibn mimi mimwawi hapa mwezi tunafanya nini tumeona sasa hapa tungejua ibni abbas alipata maalumati akahalifu au... umenifahamu lakini wewe mpaka mwe, mwe, mwezi mpaka baada ya mwezi wapata habari siku mwezi fulani mlifunga lini si tulionasiku fulanissassuaishimasala kuna communication. ni masala kwamba halas dini imesema tazama tazama waweza kuwasiliana kwanim naweza kumwambia mtu mtulamu kushadhiniwa aletenilsubiri wekuahiniwa kwenu raha na leo wewe wewe angalia sasahivngalwachelewa saa 11:30 nus uadhiniwa kmibl kasirobo hula magharibi mbona sema jamaa eh, jama, uona waziwazi waziwazi wazi wazi. tena adhani alhamdulillah Hay adhani ya wala alhamdulilah adhani riadhuwalayajidhani maka au kwa sababu zile nchi nyingine zote zimepigwa nini marufuku zile nchi nyingine hazitoi adhani miskiti utaipita iliyoko iliyokonye wapi na wapi mbona huli siasi nayo una wasiwasi nayo mbona huli A -a. Paka adhani sasa madhehebu yakaja namna hiyo huyu alifahamu ni hivi kwamba wewe ukiadhiniwa uki, uki, uki kokote kula wewe kukionekana mwezi kokote fanya nini funga hayo ndio madhehebu huyu akaonaa madhehebu mpaka kuadhiniwe kwetu madhehebu mpaka tuone Ha sawa sawa huyu aka, akafahamu ukimgusa mwanamke lazima utawadhe M, umeipata wapi au lamastumuni saa lams huja kwa maana mas lams huja kwa maana mas kugusa tofautiana tu kugusa kuna masi dhakari na lamsi huja ni kugusa kokote lakini huja kwa maana huyu akasema la au la nisaa ni kuwaingilia ah, kuwaingilia mwana mungu wasema fa, falamasuhu biaidihim wameingilia gusa kwa mionoka mikono sasa. Sasa huyo amefahamu hili huy akafaumwanamke akutanguliuu mpaka umwingilie mwanamke ukimgusaweaataman ha ha hakuna masala matamanioa kwa sababu ayamba mwanadamu asotamani mwanamke hakuna mtuoyaiiaw tutakutilia huyo? au anene au anene, mimi ni niombeeni mungu ni mungu asinipe matamanio anawake tutakwambia wewe <laughs> hapa msikitini ukitoka watu kulia karata lile jamaa halimo sasa katika kufahamu hizi nususi hapa tumefahamu sasa kwa nini sasa sisi imamushafi alipototolea darasa sisi tukamfuata mkondo wake tukaambiwa sasa hawa dhahabu madhahaba elehi wamekwenda kwa mwendo alokwenda Shafi. kwa hiyo sisi tuko madhahabu ya nani yaani ile fahamu alofahamu shafi ndio fahamu tulofahamu sisi wale wengine ile wala hakunena hatutaki kwa sababu imam Shafi ni ah. sisi tulipata bahati tukawa msururu wa wetu ile elimu kupitia tulipitia tukasoma kwa walosoma walosoma kupitia imamu wale wengine ka walozoma waozomawalozoma kupitia abu hanifa walzoallzoma kupitia tumefahamu hapa sasa huyu swala lake auliza je mimi nafaa ibada hii kumfuata fulani mahala migatena katika kutawadha mi imam shafi lakini katika kuvunda udhu mimi nitatukua madhhabu ya Hanifa mpaka mwanamke akeni dara so kwanza kwana kwa abu hanifa huna udhu na ndio ukaona hapa umenifahamu ah ha? ni lazima ile amali ukiitukua uiangalie mimi nataka kuswali kwa madhhabi ya Abi kivipi Abi Hanifa Abi Hanifa, si lazima kusoma Fatiha muhimu usome Qurani wewe ukisoma Qurani kusuma kwa sababu yeye ametukua hadithi thumma qrama tayasara ma'aka min al kisha soma chochote ukijua katika Qurani la, uh, Imam Shafi akasema la hini ni <coughs> ni mutlaq hadithini lakini imekaidiwa yani kufanyiwa takidi mimi kuambia bwana nietee chochote kisha kuna mahala kwingine nilikwambia niletee alfu takwambia kile chochote maana yake imefasiriwa na nini na ile alfu niloitaja kule kwingine sasa huku kwingine mtume asoma asema la salata liman lam lamyarabiftihatkitab swala kiwa mtu hakusoma ambaye hajasoma yake

hasa we hujaosha kitwa kwa abi hanifa udhu wa Malik haukubaliki hau kwa sababu ma lazima usugue abi, imam, imam shafi ndo bwerere yani rahisi hata ukaweka mikono tunamnani kwenye mvua Upata udhu lakini abi hanifamamali mpaka usugue dak ni wajibu kwa kee tuko tuko na hii imekuja kwamba kuna hadithi mtume Adisuguwa kuna hadithi mtume haku sasa wale maswahaba jamani nataka tufahamu? Si kila swahaba alikuwa kila kwenye tukio. Kuna tukio lingine maswahaba walikuwa hawako. Sasa na kila na tuelewe si maswahaba walitoka kama watu wa tablighi leo. Hawa hawa watapamana nao Yemen, kesho tutakwenda kuona uh -uh. Bangladesh, kesho a a wakienda Yemen ndio wamekwenda. Wakienda Bangladesh ndio Elimu walopeana hawa Bangladesh sio elimu walopeana hawa Yemen sio elimu walopeana hawa Ethiopia wakabaki hawa msimamo wao ni hunu lakini wakielezewa maelezo mengine waseme zikani ha? Ha? sisi tulipokea tumepokea sisi, yuma, nifahamu, sasa, hi hiya, talfiq. Talfiqi, ni hili sijui menifahamu hapa sasa haifai hii talfiki talfiki ni ibada moja uifanye kwa madhehebu tofauti tofauti mathalan <coughs> sisi mimi nasema mimi bwana saumu mimi nitatiania kama imam malik aalukitiania mwanzo wa ramadhani tosha kwa sababu Ramadhani ameitukua ni ibada moja tu imamshafi akanena la mtume lakini ametuambia ame alaihi wasallam wasalam lam yubayiti siyama asolalisha nia ya kufunga yani kila siku ulalishe nia Malik. lakini takauelewe kitu kimoja imam malik madhi hutangua imam Shafi madhi hayatangui usaumu

tena zina tarbo basi ukishtuka kuna majimaji ameanza kufanya nini si spams. Ah, ah, yale yaitwa nini ile ni jeli mungu ipate kusahilisha sahilisha mambo kwa imam ma, malik hutangua kwa shafi haitangui kasema ah, ah, mimi na saumu so yangu bwana imam shafi haitangui lakini huna nia sasa kwa imam shafi kwa kwamamshafii we bado hujafunga kwa sababu hukutia nia, nia ulitia mwanzo wa ramadhani kwa kukusudia imam nani imam malik sijui menifahamu sasa talfiki haifai ibada moja ehe. na hapa menikumbusha jambo sisi shafii zaka za fitri haifai kutoa cha sisi imam Shafi. imam shafi haifai kutoa isipokuwa utowe chakula abi hanifa amesema yeye yafaa kutoa nini msikiza uzuri hapa na mtu akikata chakipanda nitafurahi sana sisi imam imamshafi madhhabu ya imam malik madhhabu ya ahmad bin hambal haifai kutoa ila nini chakula ni jibuni ila nini chakula madhhebu ya imamu abi hanifa yafaa kutoa chakula na yafaa kutoa nini pesa kwa hiyo ukitoa pesa kwa abi hanifa sawa sawa lakini sasa we, sisi kwetu kilo mbili hutosha abi hanifa mpaka kilo ngapi tumefahamu simekwambia mimi tumetofautiana katika nini sisi tumepata matego ya kichina wao wapata matego ya wapi nigeria eh, hata huku kwetu kuna Nigeria pia kuna midude huku kwetu mashaallah piamifaali ya kisawasawa mzee zamani zako eh maona basi <laughs> tumefamwa sasa abi hanifa tumesema kwao nkilo ngapi sisi kwetu kilo ngapi kilo nne na mbili sawa sawa kasema mimi bwana nitatoa pesa umetumia madhehebu gani umetumia madhehebu gani abi hanifa lakini sasa ukanena ntatoa pesa kwa ngapi pesa umemfuata nani abi hanifa kipimo ukamfuata nani sh idkhuluhu fi silmi kafa ukiingia ingia sio huku sio, juu jazi yasenali tini ya ah twambie tujue timu timu gani

kilo mbili ni kwa ajili ya kutoa nini chakula we kanuniza, je yafaa kutoa pesa kujibu wako wanazuoni wasema yafaa kutoa lakini wanazuoni walosema yafaa kutoa pesa hawasemi ni, ni kutoa kilo ngapi wanasema ni kutoa kilo ngapi nne sasa ni lako nafikiri hapo tumefahamu imekuja kwa wakati hapa maaeny no, no. yeah, miniwaulize swala hebu kuwa ni wakweli uko maskini utampa chakula oh, pesa maskini kama maskini? Bon yani, yani, ya, ile. maskini. maskini. yani maskini yeye ambia ye, nipe chochote umempa mtele uh, uh, pesa bwana maskini? mwambie mwambia ngoja wasn maskini achagui maskini uchagua kwambia lakini kila mtu sasa sasa kuna wengine huja akakupa ikate tuiunge nani Aa, rudisha pale, pale wa tayari tukakuzungumza ni maskini ndugu yangu kuna watu tawili kwambia lakini sasa mimi nipe mtele, munginampe mtele, munginampe mtele. Ambeweke, mtele mwingine mwingine tele. stsasa mini mpemtele mwngine mpemtelenginepemtele telatkwanimbkipewa mtelew fitra lazima upike siku hiyo hiyo? kuna mtu amkwambia lazima upike siku hiyo hiyo? weka Mchele Mchele na pengine hafahamu. mtewezaueti skunga mhmtepanginanginohfau mchelwezakskungawkaeweka Be, le, lakini smtatupunguzia huyu akinipa mtele mwingine akanipa senti tapata kununua nyama e usipangilie alafu miniwambia kitu kimoja <coughs> kwanini mashafi aseme na ima, malik na, na ahmad bin hambali haifai kutoa pesa kwa sababu mtumi salasalam kuna hadithi nyingi ametaja pesa kwa nini mtume aseme zaka za fitri ni kutoa chakula asiseme ni kutoa pesa ukitoa chakula kwa wanazuoni wote ukitoa pesa imeswihi kwa wanachuoni sasa bora ni kutoa kwa kinachoswihi kote au kutoa kwa e, ee, toa chakula akikwambia wewe mimi sitaki chakula mimi na waiwa watakao chakula tena mtee tena watibasmati au mingine ngulahi pishori au fta au mariam Sikia mzee ametaja Fatma. Hawato <laughs> hiyo. Eh. Toa mtem kuna pal, sijui pal yule. Pa Pali first class baba. Kun Azan rise sasa wana kina Maryam na Fatma. Pali hiyo baba, kilo sijui 600. Empe mtu. Siku moja wewe kwa mwaka mzima kumshukuru Mwenyezi Mungu toa teka maoni. Kwa hiyo umefahamu swala lako? mmezingu atupe kilala kheri atuepushie kilala a shari atujalia min alladhina yasamiauna alqaula fayatabiuna ahsana